kwamba jumla ya vijana 100 walijitokeza kupimwa virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi wakati wa mashindano ya soka katika shule ya msingi ya Kanamkemer mjini Lodwar yaliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Turukana na shirika lisilo la kiserikali la Youth Unite and Talk ili kutoa uhamasisho kwa vijana kuhusu janga hilo. Mshirikishi kuhusu ugonjwa wa ukimwi na magonjwa ya zinaa katika kaunti ya Turukana Samuel Pulkol alisema kuwa vijana huathirika zaidi kutokana na virusi vya HIV, magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Kikao hicho cha uhamasisho kiliandaliwa wakati ambapo kaunti ya Turukana imenakili 42% ya visa vipya vya maambukizi miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24. Afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo Jen Ajele aliwahimiza vijana watumie mbinu za kujikinga ili kudhibiti ueneaji zaidi wa magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Timu ya Rocks of Kanamkemer ilishinda Super United 2-0 kwenye finali. Zimekuwa nyingi sana teenage pregnancies. Na pia maambukizi mapya ya HIV imeonekana iko juu sana kwa ma youth. Kwa hivyo unit wako nafikiri wamefanya sisi kuwa na event ya kuweza kuongea. Na tunajua kwamba tunaweza kusimamisha teenage pregnancies na new HIV infections.